mwingi munovyo. Na nienda unene ni andweli. One, lazima sharia. Nengana mabaluwa makutuwa kwa mbunge maitu. Makaima kanengana. Mwungi yesu kulu. Mwango othe lile na 2022. Na hivi amu kuwa na babo the nani uwa mundi. Maumete skulu 2015. Na meba, meyadhukuma kontrati kukopiko mundi. Meyadhukuma kontrati kubiendi. Ie corruption nino ni na TSC na nanzi masharia. Ije. Na chakeli. We have worked through schools, the responsibility that we have been given.